Yes, Okra Magic is back. Hivyo ndivyo labda unavyoweza kusema, ikiwa ni hitimisho ya kile ambacho kilikuwa ni tetesi kwa siku kadhaa kwamba klabu ya wananchi Yanga, mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara, ambao wako katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, wako mbioni kumrejesha katika klabu hiyo mchezaji wa kimataifa kutoka Ghana, winga Augustin Okra. Huyu ni mchezaji ambaye msimu tuliopita alikuwapo katika kikosi cha watani zao wajadi Simba. Augustin Okra ndilo jina lake kamili. Umri wake ni miaka 30. Urefu wake ni futi 5 na inchi 7. Lakini guu lake lenye nguvu ni la kushoto, ingawa kwenye kucheza hupendelea zaidi kutokea upande wa kulia. Akiwa winga wa kulia tunasema inverted winger, yani ni winga ambaye anatokea katika upande ambao guu lake lenye nguvu halipo huko, ili kumfanya awe anaingia ndani, tunasema cut in, alitazame lango na kupiga shuti moja kwa moja kufunga ama kutoa pasi saidi za mabao kwa wenzake, zile pasi maarufu tunaita diagonal passes, pasi mshazari. Huyu mwamba ana kasi sana, ndio hii ni miongoni mwa sifa zake, lakini pia shooting accuracy yake, kwa maana kwamba uwezo wa kupiga mashuti ya kulenga lango uko juu sana kwa Augustin Okra. Alimradi tu muhimu awe fit, timamu wa kimwili, timamu wa kiakili katika kutekeleza mipango kazi ya mwalimu Augustin Okra. Hatimaye leo hii ametambulishwa kwa kishindo wakati wa mapumziko pale ambapo klabu yake hii mpya ya Yanga ilipokuwa ikicheza michezo ya kwanza ya michuano ya kombe la mapinduzi dhidi ya Jamhuri ya kule visiwani Pemba. Mechi hiyo iliyochezwa kwenye uwanja wa New Amani Complex, Yanga mpaka mapumziko alikuwa anaongoza kwa mabao 5-0. Halafu wakati wa mapumziko ndipo lilipofuata lile tukio lililoibua shamra shamra kwa mashabiki wa klabu ya wananchi Yanga. Uwanja mzima ulirindima kwa furaha. Ni nini? Ni pale alipotambulishwa huyu mwamba Augustin Okra katika namna ya utambulisho ulioambatana na madoido kadhaa, ambayo hata hivyo jukwaa hili la Mbaduke Start Sport Next Level linaweza lisiwe na muda sana wa kujadili juu ya mbwembwe na namna alivyotambulishwa, bali ukweli ni kwamba huyu Augustin Okra atisaidia sana Yanga katika kumalizia msimu huu 2023-24, lakini pia kwa kipindi ambacho ataitumikia. Alimradi tu msisitizo awe fit, kwa sababu umri wake ni miaka 30. Msimu uliopita wakati akiwatumikia wekundu wa Msimbazi Simba, Augustin Okra alianza kwa kishindo sana katika ligi kuu Tanzania bara. Mwisho wa siku alicheza mechi 17. Alicheza dakika 870, akafunga mabao 4, akatoa pasi saidizi ya bao 1, ikawa mchango wake wa mabao ni mabao 5 kati ya mabao 75 aliyofunga Simba katika msimu uliopita wa ligi kuu Tanzania bara. Achana na takwimu hizo za mabao na assist, kilichokuwa gumzo wakati Augustin Okra akitua ni kile ambacho kinamfanya aitwe Okra Magic. Ndio utundu utundu pindi anapopata mpira wa kwanza, kasi, chenga na uwezo mkubwa wa kufunga pia mipira ya kutenga ni miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa yakimfanya huyu Augustin Okra atambulishwe, ajitambulishe mwenyewe kwa kishindo katika msimu uliopita wa ligi kuu Tanzania bara. Hata hivyo, kwa sababu ambazo Simba wanafahamu wenyewe, yeye Okra Magic anafahamu mwenyewe, waliachana akarejea kwao nchini Ghana. Na sasa katika ligi kuu kule nchini Ghana msimu huu, mpaka anakuja kuripoti katika klabu ya Wanajangwani Yanga, Okra tayari amecheza mechi 15, amefunga mabao 8 na kutoa pasi saidi za mabao 2 kule katika ligi kuu ya Ghana, ikiwa ni mchango wa mabao mangapi? 10 kati ya mabao ambayo klabu yake imeshapachika mpaka sasa. Sasa akitua Yanga, Augustin Okra anaweza kutumika namna gani kwa mwalimu Miguel Gamonde? Ni dhahiri katika kikosi cha mwalimu Miguel Gamonde mara nyingi hupanga safu yake baada ya golikipa, huwa na walinzi wanne, viungo wawili ukabaji, viungo watatu ushambuliaji, halafu na mshambuliaji kinara. Sasa yeye Augustin Okra bila shaka kama atamshawishi mwalimu Miguel Gamonde ampange katika kikosi chake, basi anaweza kumtumia katika maeneo haya, kwa maana winga wa kulia akiwa ni inverted winga kama nilivyotoka kusema, kwa maana kwamba atakuwa akitokea upande wa kulia wakati guu lake lenye nguvu ni la kushoto, ili awe akitokea kwenye hizi tunaita half spaces,
alifesi lango la wapinzani, apige shuti na kufunga. Amekuwa akifunga mabao kwa mtindo huu mara nyingi sana. Lakini pia anaweza kutoa hizo pasi kwa wenzake, diagonal passes, ili mshambuliaji kinara, mshambuliaji nyuma ya mshambuliaji kinara waweze kuzitumia. Lakini pia huyu winga mwenzake anatoka upande mwingine, akiwa wakati ameingia ndani na kutoa fursa kwa beki wa kushoto awe ameenda juu kwenda kuongeza mapana uwanja. Lakini Augustine Okra anaweza pia akawa anacheza hapa mshambuliaji kinara, hapa upande wa kulia huyu beki wa kushoto namrudishia. Yes. Anaweza kucheza pia eneo hili. Ndio. Akiwa kama winga wa kushoto. Hapa tunasema atakuwa orthodox winga, kwa maana kwamba anatoka upande ambao guu lake lenye nguvu ndiko lilipo, kwa sababu huyu ni left footer. Yes. Akitokea huku atakuwa na uwezo wa kwenda kuongeza mapana ya uwanja ili apige crosses ambazo wenzake akiwepo mshambuliaji kinara aende kufunga kwa vichwa. Hapa tunazungumzia Clement Mzize, tunazungumzia Kennedy Musonda, tunazungumzia Hafiz Onta Konkon, tunazungumzia Crispin Ngushi, vyovyote atakavyokuwa. Alimradi mshambuliaji kinara atanufaika na hizo crosses zake, kwa sababu ni mzuri katika kupiga crosses. Lakini pia ana uwezo, licha kwamba anakuwa ni orthodox winger, ana uwezo pia kuingia ndani kuongeza idadi ya wanaoshambulia pindi akitoa fursa kwa beki wake upande wa kushoto, aweza akawa sasa Lomalisa Mutambala, Kibwana Shomari, yeyote yule kupanda kwenda kuongeza hayo mapana ya uwanja. Halafu yeye akawa kama supportive striker. Vivyo hivyo majukumu ambayo anaweza kuyafanya huku kulia, wakati atakapoingia huku beki wa kulia, hapa tunazungumzia Kwasi Atula yao, atakuwa anapanda huku kwenda kuongeza hayo mapana ya uwanja, kisha apige cutback passes yeye azikute afunge ama mtu mwingine afunge. Lakini pia anakuwa katika eneo hili akisubiri mipira ya pili, kama asipofunga yeye basi mshambuliaji kinara prokushana anasababisha kwa wa mabeki wa timu pinzani, basi mipira inarudi ile ya pili yeye aje ayatumie na kufunga kwa goli lake la kushoto. Huyu ni Augustine Okra. Naweza kusema vipi? Ni silaha muhimu kwa mwalimu Miguel Gamondi endapo kile kiwango anachokionyesha sasa katika ligi, alichotoka kukionyesha sasa katika ligi kuu ya Ghana, atakihamishia hapa nchini. Atamsaidia mwalimu Miguel Gamondi katika kutimiza mipango ya Yanga ya kutetea taji la ligi kuu Tanzania bara kwa mara tatu fulizo, lakini pia taji la kombe la shirikisho la Azam, lakini pia kuongezea nguvu katika kundi lao D la hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu Augustine Okra ambaye anatoka katika klabu ya Bechem hakushiriki msimu huu wa 2023-24 katika michuano yoyote ya klabu ya CAF. Kanuni za CAF zinamruhusu kutumiwa na Yanga vizuri tu, alimradi wenyewe wakitaka kufanya hivyo, kwa sababu kanuni za CAF haziruhusu mchezaji mmoja kucheza zaidi ya timu moja katika msimu mmoja wa michuano ya klabu ya CAF. Angekuwa amechezea timu yoyote katika hatua za awali au hata sasa katika ligi ya mabingwa barani Afrika au kombe la shirikisho la soka Afrika, angekuwa hana sifa kuichezea Yanga katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo Yanga wapo hatua makundi. Lakini kwa sababu hakuchezea timu yoyote katika michuano ya klabu ya CAF, maana yake Okra Magic moja kwa moja anazo sifa za kuitumikia klabu ya kimpya ya Yanga katika michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, alimradi tu mwalimu Miguel Gamondi amuhitaji. Na amekadiriwa mwalimu Miguel Gamondi akifurahia ujio wake, akisema kana kwamba anataraji klabu yake, timu yake inapocheza itaongezewa nguvu na huyu mwamba. Mwenyewe ametumia neno power wakati wa kushambulia. Kwa nini? Ni kwa sababu huyu mwamba ana kasi sana, lakini ni kwa sababu huyu mwamba ana unyumbulifu miguuni. Yes, yuko flexible, ni mbunifu, lakini pia work rate yake ni kubwa pindi anapohamasika katika kucheza. Na cha kutisha zaidi kwa wapinzani wa Yanga ni ukweli kwamba Okra Magic anakuja kuongeza kitu. Okra Magic anatua Yanga wakati alikotoka tayari amefunga mabao 8 kama nilivyokuambia, ana assist 2, maana yake amechangia mabao 10. Sasa anakuja kujiunga Yanga ambayo hivi sasa ndio timu inayoongoza katika ligi kuu Tanzania bara wastani wa mabao kwa idadi ya mechi, wastani wa mabao kwa dakika walizocheza uwanjani. Yanga katika ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa wameshacheza mechi 11, maana yake wamecheza dakika 990. Katika dakika hizo 990 Yanga wameshapachika mabao 31. Kwa wastani ni kwamba katika kila dakika 32, yes, kwa wastani kila dakika 32 wanafunga bao moja katika ligi kuu Tanzania bara. Wako kwenye kiwango bora sana cha upachikaji mabao. Ndio timu yenye mabao mengi kuliko timu zote katika ligi kuu, kwa maana kuweka wastani wa dakika kwa mabao. Kwa sababu inafahamika mabao halisi
Azam ndio wako juu na mabao 35 baada ya kucheza mechi 13. Yaani Azam wamecheza dakika 1170. Wastani wa bao kwa dakika ni Azam baada ya dakika 33 wanafunga bao moja. Lakini Yanga kwa dakika hizo 990 mabao 31 ndio wastani wa dakika 32 bao moja. Watalizao wajadi Simba wao mechi 10 wana mabao 23. Ni wastani wa bao moja kila baada ya dakika 39. Kwa hiyo Yanga wana wastani mzuri wa kupachika mabao kwa kulinganisha dakika zinazotumika uwanjani. Sasa wakati wakiwa na wastani mzuri wa namna hiyo wa kupachika mabao kwa kasi namna hiyo, wanaongeza mashine hii. Wanaongeza mchezaji huyu mwenye kiwango cha juu cha upachikaji mabao na tishio kwa wapinzani. Itakuwa vipi? Ndio maana ninasema ujio wa huyu mwamba huyu ni silaha nyingine muhimu kwa kocha Miguel Gamondi. Ni matatizo kwa wapinzani wa Yanga, sio tu katika ligi kuu Tanzania bara, lakini pia hata katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambako Yanga wako kundi D hivi sasa nafasi ya pili, wana pointi 5, vinara Al Ahli nao wana pointi 5 ingawa wamecheza mechi 3. Wao Yanga wamecheza mechi 4. Augustine Okra ni nyongeza au tunaweza kusema ni mchezaji sahihi katika kipindi hiki kutokana na kiwango bora alichokionyesha katika ligi kuu ya Ghana kabla Yanga kumleta na kumtambulisha leo hii. Ni juu yake Miguel Gamondi sasa kunufaika na huduma za wachezaji wake hawa, akiwamo Augustine Okra aka Okra Magic, kuiwezesha Yanga kutimiza mipango ya kazi yake katika msimu wa 2023-24. Faida nyingine kwa Yanga, Okra atakuwa anacheza kwa usongo, ndio kutaka kuwathibitishia waajiri wake wa zamani kwamba yeye wamo, yuko vizuri na ana kitu cha kuwafikisha mbali waajiri wake wapya. Hapa tunazungumzia Yanga. Hili peke yake linaweza kuwa motivation kwake, ndio hamasa kwake ya kufanya vizuri zaidi, kuonyesha wana Simba kwamba walipoteza lulu, walipoteza dhahabu, yeye yuko vizuri. Hilo linaweza kuwa faida kwa Yanga. Lakini wakati mwingine hili li la kwamba linaweza kuwa faida kwa Yanga linaweza kuwa hasi pia, maana kwamba mwisho wa siku yeye ni binadamu, anaanza mechi mbili tatu mambo yanamkatalia, kwa sababu katika maisha ya soka ni kitu cha kawaida. Umeripoti mechi ya kwanza, pili mambo yamekataa, hilo likitokea itaanza tayari kubezwa na utani mwingi kutoka kwa watani zao wa jadi Simba ambao watakuwa kimfuatilia kwa karibu. Ni rahisi kutolewa kwenye mstari pindi tu asipoandaliwa kisaikolojia kukabiliana na hali kama hizo. Lakini huyu ni all, kwa maoni yangu mimi, Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama mzee wa data, naona kana kwamba huu ni usajili mzuri wa kuzidi kuiongezea makali Yanga katika michuano inayoshiriki. Alimradi tu awe timamu wa kimwili na kiakili katika kutekeleza mipango kazi ya mwalimu Miguel Gamondi. Lakini pia management ya Yanga kujua wakishirikiana na benchi la ufundi la Yanga kuhakikisha eneo la discipline, nidhamu kwa mchezaji huyu mweledi mwenye uzoefu mkubwa inaendelea kubaki juu kama walivyo wachezaji wengine, na kwa kufanya hivyo watanufaika sana sana. Lakini pia anaongeza kitu katika ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu profile yake, wasifu wake, ni mchezaji mzoefu mzuri ambaye kwa Ghana hivi sasa wakati akijiunga na Yanga ni gumzo kutokana na kiwango cha juu mno alichokionyesha katika mechi za msimu 2023-24 akiwa katika klabu yake ya Bechem. Okra Magic ni wakati sasa wa kuonyesha hayo maajabu yake, kwa sababu magic ni Kiingereza, Kiswahili chake si ni maajabu, sio? Kama ndivyo basi ni jukumu lake kuhamishia yale matarajio walionao wana Yanga uwanjani. Ndio, akifanya hivyo ataibeba sana timu hii ya wananchi, na maanisha wana Jangwani Yanga. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama mzee wa data. Shukran jazilan. Bye bye.